السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. نعم ndugu wa Tanzania, nimezungumza hapa naitwa Mwalimu Gega kutokea Mabibo Almadrasa Istiqama. Tulikuwa tuna shughuli yetu ya ndugu yetu bwana Huseni Almudiru. Tunashukuru Mwenyezi Mungu maisha salama. Na vyo vyote vimepiga na vingine nao vimeondoka. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu shughuli yetu imefana, imekuwa nzuri. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Lakini tunakumbushana Waislamu wote, haya ndo majambo mazuri. Sio mnakuwa shughuli mnaweka vigoma, shughuli mnaweka mdunduko, inakosa kitu kizuri. Shughuli kama hizo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinakuwa zinaleta neema katika maisha endelevu. Kuna mtu mwingine anaweza kuona mtu wa ajabu, kumbe mambo madogo madogo tu aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakuwa naweza kutufanikisha sisi sote Waislamu. Lakini pia nipo na kijana wangu bwana Sadamu, kasida hiyo ambayo mlisikiliza hapo, huyu bwana mdogo ndio kaimba inshallah, na yeye matayasal kipaza hiki sauti ataelezea shughuli ilivyokuwa inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Namshukuru Allah. Jambo letu limeenda kama tulivyopanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali kwa sababu yeye ndiye mpangaji wa jambo hili. Allah katia wepesi, kanye uzito kapatia wepesi, penyekiza katia mwangaza mpaka sasa tupofikia. Tunamshukuru sana Allah. Jambo letu limeenda kama tulivyopanga. Aliyepiga amepiga, aliyekosa kupiga ameondoka. Basi khairi, lakini sisi sote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Tunashukuru Allah, tumefikisha ujumbe wetu na tunao sisi, yani tumeamua na tumeweza inshallah, na tunaomba khairi, tutazidi kuweza kwa bismillah na tutaendelea kuweza billahi tawfik matesa inshallah. Huyo alikuwa ni kijana Sadam, kasida hiyo mlioisikia yeye ndio aloimba na yeye mwenyewe ndio aloitunga. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Sisi uongozi wa Almadrasa Istiqama tunashukuru sana kwa wote mliofika katika shughuli yetu. Mwenyezi Mungu atawalipeni kila la kheri. Mwezi wa 11 kuna shughuli pia ya vijana wetu tutaifanya pia hapa hapa Istiqama Madrasa Tanzania, na madrasa alikuwa zitakuwepo Isla Tanzania, Manazili ya Tikiai, Tawasal bin Jalala inshallah. Tuombe dua mazuri yanakuja. Waza salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah.